So guys, welcome back to my channel. So I'm Alan Mr. Reverse. Nataka mwone hii hauwe ina kauchafu. Ona tu, nataka tu mwagadio. Imagine mwete watu na msu wa mkokoteni. Kumaji sijui mbona inakatago kuja badua. Sijui nitaka aji vile imaji. So, acha tuone vile tutangarisha huku. Juko na uchafu sana, sana. So guys, let me do some cleaning. Then tamchekia na sawa. Cheni fanya some cleaning hapa hivi. Kuzo kumanze, saini saa kumi, kasijafanya kitu. Meningia huku jana, sijaguza kitu, sijaosha, dosi kwa nakaa huku jana. Nimekamlea kukaa huku, so wacha guys nifanya kazi, then tamuanisha nikimaliza sawa. So mwana tu, wow, like, at least umepanguza kukuwa hivi for real, ona. At least umepanguza, hata kama maji tu kwa tunipima tu. Ona dirisha, iko smart, at least imengara. I don't know where they mengara. This is just a beginning, okay? So me is your copy ati mwenye taongea seme oh hapo kujangara. Ah, oh. Then on your gas wase. Nienda nilipeleka ka gas kasupu kaekwe moto but kitu nimepewa. Wa? Acha tu. So hapo mmeona kama in kitchen after door unapata door ya bafu na choo. So ndo hicho. Bado nimekuosha huko, at least nimepanguza sivyo kulikuwa ulikuwa na nini sana. So kuna ile kitu pale imetokana but itatengenezwa. Kuna viatu huko, vitu ziko na uchafu nini, sijaosha vyombo. But guys, leo ilikuwa tu siku ya kuosha nyumba na kutengeneza at least bed because lazima ningelala leo, unaona. So guys, I hope mta enjoy video na video zingine zitakuja na hii hawa itakuwa imejaa vitu kabisa. Okay, so msigno hii hao mwona tio wani wana kitu akona tuna tunguo. Hii hao kuna siku mtaiangalia mtaamini. So mnona ikiwa hapa hii hao ni kubwa. Siju mwona kamera unaishana ikiwa kubwa excess. Si kubwa vi, but ni kubwa for real. But hii kamera ito ikuwa kubwa. So na hiyo do ya kuingia vyomo pale ni chafu. Kamask Guys, thank you for watching that video manze. I hope you enjoyed. Manze nimechoka. Kuosha hii nyumba venye ilikuwa inakaa from na wewe hadi na sweat kama unaweza ona bwana. Nimechoka. So guys, subscribe for more videos to come. Sign in my content. So subscribe, share, like, comment.